Chuti bakunzi biganiro byinkino bica kuri Indone TV reka ndabaramutse nongere kandi ndabahikaze nkuko mubizi rero Indone TV zidasiba kwa matubazanira amakuru ashushe cyane cyane y'abakinyi b'abarundi bakina hani wacu ndetse no hanze y'igihugu abarorezi abarongozi n'abamenyereza uno munsi rero umutumire wacu aza kuba ari umu legend yigeze gukora amateka ari kumwe n'umugwi zerekira gihugu w'intamba mu rugamba ndetse n'umugwi wa Prince Rikera uyo nawe akaba ari Musaba Seleman turaza kuvuga ku byerekeye ubuzima bwe carrière yiwe y'umupira w'amaguru yari imeze gute igihe yarakiri umukinyi turaza kuganira mu rurimi rw'igisayiri Musaba Seleman karibu kwenye studio zetu za Indone TV. Asante. Na Musaba Seleman ni nani? Musaba Seleman ameanza kucheza soka lini? Mwaka gani? Musaba Seleman ni kijana ambaye alizaliwa Nyakabiga. Nimekulia maeneo ya Efi Nyakabiga. Ndiyo. Nilianza kucheza mpira wa kumasomo, niko somo la sita, ndipo ambapo timu langu ya Prince Louis waliniona wakanichukua, ilikuwa mwaka 1998 kama sikusahau. Waliponichukua nikasaini mkataba, nikaanza kucheza kwenye timu ya Bikoro. Nilipocheza kwenye Bikoro nikacheza mwaka mmoja, lakini Bikoro haikujaliwa kuendelea kwa sababu tulikuwa na president wetu anaitwa Dismas, alikuwa anatumika kama president. Alipopata matatizo kidogo ikabidi timu ikasambuka. Timu iliposambuka, Prince Eliu wakasema sijawa na uwezo wa kwenda daraja la kwanza, wakasema wataniazima kwenye timu ya Imbanda. Imbanda ilikuwa ni timu ya Hussein Makurata, ndo alikuwa priza. Muzba, Alhaji Muzba. Basi nilipokwenda kule, lakini wakasema kwamba watanipeleka kwa Inter FC. Inter FC ikanifukuza, ikasema kama siko mchezaji, sina uwezo. Haufai. Sifai yani. Nikabidi, palikuwa mtu mwingine anaitwa Abega. Ni mtu ambaye alioshirikiana katika maisha yangu kunisomesha masomo. Ndiyo. Kweli Mwenyezi Mungu amlipe huyu mzee, ni mzee ambaye Rable Abega sana, Abega kwa jina maarufu anaitwa jina lake nalisahau, Claver. Na nilipo Inter FC iliponifukuza, ikabidi nikacheza Mbanda, nikacheza mwaka mmoja. Mbanda na yenyewe ikahomba. Ndipo sasa nikarudi kwenye Prince Louis. Ilikuwa mwaka 1999. Ndiyo. Niliporudi kwenye Prince Louis ndo pakaanza ekipe nationale cadet. Palikuwa president Moses Ivan Sananie, palikuwa Rugambara Alphonse, palikuwa Robert Ndemberi. Palikuwa na mtu ambaye nafikiri katika maisha yangu siwezi kumsahau. Huyo mtu ni ambaye aliyochangia sana kwenye maisha yangu ya mpira. Ni mtu anaitwa Cesar. Mwenyezi Mungu amrehemu, ameshakufa lakini kwa sisi watoto wa Prince Louis, ni mtu ambaye hakuwa kama president kwetu. Alikuwa kama mzazi. Kwa sababu alijitahidi, alitulipia masomo. Alisaidiza wazazi wetu. Na ndio mtu ambaye kwa kweli, wallahi, Mungu amweke mahala pema kabisa. Basi ndo tukaendelea kucheza na Prince Louis, pakaja Moses. Moses na yeye ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Moses yule ambaye alikuwa anaongoza shirikisho la soka nchini Burundi kipindi cha mwaka 2013. Naam, ni huyo Moses Baransa na nini. Ndio ambaye na yeye akachukua timu ya Prince Louis, alikuwa na mwingine anaitwa Robert Ndemberi, palikuwa na Moses. Ndio. Ni watu ambao walijitahidi. Na ndipo ambapo sisi katika timu la Prince Louis ndo tulianza kuwa tunapokea tunacheza mshahara, kila kitu. Ndio. Kwa hiyo mwaka mpaka 2000 na 1000 no, ane 2000. Sasa tulifika ane 2000 ndo Prince Louis ikaanza kuwa timu ambayo kabisa tunasema tuko sawa, kwa sababu kigogo ya timu kigogo. Tukawa tunacheza kwenye timu ya taifa ya Kade. Tulicheza na Tanzania, na Eritrea, na Cameroon. Hizo machi tatu kwanza kuchuana kwenda kwenye Coupe d'Afrique ya watu wenye chini ya miaka 17. Ndipo ambapo timu yetu hatukujaliwa kufika kwa sababu
mechi ya kwanza tulifunga, tulikutana na Eritrea, tukafunga mabao mawili kwa moja, na nikajaliwa kufunga goli moja. Na tukacheza na Tanzania na nikafunga goli. Tulipokwenda Kamerun ndio tukafungwa bao mbili kwa moja, hatukuendelea tukatoka. Tulipotoka ndio tukarudi tena huku tukacheza kwenye Prince Louis. Nafikiri huo mwaka 2000 na 2001 ndipo ambapo Prince Louis tulicheza championship hapa Burundi, tukamaliza champion. Tulimaliza champion. Nafikiri katika historia ya mpira hapa Burundi ni timu ambayo Prince Louis ndio ambayo timu ilimaliza championa nzima bila kufungwa. Kipindi kile mwaka 2001. Yaani tulicheza machi zaidi ya machi kama ni 18 au 19 kama za ligi bila kupoteza. Bila kupoteza pointi hata moja. Na pointi ambayo tulipoteza ni timu ya Brazzaville. Nafikiri tulicheza mechi ya leo tukafanya 3-3. Tulipo 3-3 ndo wakaona kama wametufunga, wakakasirika. Yaani mligawa mechi moja ile ni championa nzima. Na baadaye sasa ya hapo ulichezea timu, kwanza watu wanataka wajue ulikuwa unacheza nambari ngapi? Mimi nilikuwa nacheza, naweza nikacheza namba 10 au namba 11. Lakini kuna mechi ambazo Moses aliwahi kunipima tu kwenye timu ya taifa, ilikuwa mechi ya Cameroon. Akanipima kama naweza nikacheza namba 2. Namba 3. Nikacheza lakini nikamwambia sijisikii. Sio fasi yangu. Na ndipo ambapo akanirudisha kucheza kama namba 10. Na baada sasa kutoka katika timu ya Prince Louis ulijielekeza wapi? Uliendelea una kariera yako iliendelea hapa nchini au ulitoka nje ya nchi? Nilifika natoka nje ya nchi kwa sababu tulipokwenda Zanzibar, Prince Louis tulienda Zanzibar kucheza CECAFA, tukajaliwa tukafika kwenye finali. Tulipofika kwenye finali, tuliporudi huko Burundi pakawa mgogoro kwenye championa. Ikabidi championa isimame. Championa iliposimama mwaka 2002, championa ikasimama. Championa iliposimama ikatubidi sisi wachezaji wakatusajili kwenda Rwanda. Na Rwanda nilienda kwenye timu ya PVK, lakini mwanzo ilikuwa inaitwa PVK, hivi leo inaitwa ni AS Kigali. Timu ya Meri. Ilikuwa ni timu ya Meri. Ndio tumekwenda kule. Nilitoka hapa mwaka 2002 mwezi wa 12 na ndipo mzazi wangu alifariki. Baba mama. Baba alifariki. Asante. Alipofariki ndo nikasema inabidi sasa na mimi nitazame mbele sasa. Ndio nikatoka nyumbani nikaelekea Rwanda. Nilipofika Rwanda nikasaini kwenye timu ya PVK AS Kigali. Na pale Mwenyezi Mungu akajalia nikafanya miezi mitano tu. Nilipofanya miezi mitano tukajaliwa kwenda kucheza Italia. Tulipokwenda kucheza Italia, unajua tena maisha ya hapa Burundi ndio hivyo tena. Tukapiga hesabu kurudi Burundi haiwezekani. Ikabidi tuanze mbele. Unaona mkiswahili wanasema tulibaki. Hii ya kupenya. Hatukupenya, tulibaki. Nibaki. Mwenye kupenya harudi. Yani si tulibaki. Tulibaki. Yani kubaki kule nikajaliwa nikampata kijana rafiki yangu Mohamed Chite. Anaitwa Meme. Meme Chite. Kijana wa Nyakabiga pale naye. Nyakabiga tumekuwa naye tunzanae. Bado mgale wadogo. Tuko wadogo ya. Ndiyo kijana ambaye alionisaidiza sana nilifika Belgique, sisi tulifika Italia. Tukatoka Italia, tukaenda mpaka Brussels. Nilipofika Brussels, ndio kijana Meme akanichukua. Kumbe alikuwa ashafanya deal ili waje kumchukua Burundi, lakini ikawa nimeshafika kule. Nani alikuwa ashafanya deal waje? Meme alikuwa ashaongea na manager wake kama kuna mchezaji ambaye kitambo kabla hujabaki kule. Na ndipo Meme akawaambia kama ule mchezaji ameshakuja yuko hapa. Yuko hapa Italia. Nilifika ilikuwa Ijumaa kama sikusahau 2003. Ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 27 ndipo nilifika Ulaya. Na ndipo Meme alimchukua akampigia simu manager wake akaja kumtizama. Manager wake alipokuja kumtizama kumbe walikuwa prepare na ekipe ilikuwa ishakuwa kila kitu. Basi ndio nikaenda kwenye timu inaitwa FC Brussels. Pale Italia au Brussels? Hapo Belgium, Belgium. Hiyo timu inaitwa FC Brussels, ilikuwa ni Molenbeek Heroïdes. Ni timu ambayo ni ya zamani sana pale Brussels, lakini wakabadili jina ikawa FC Brussels. Ilipokuwa FC Brussels ilikuwa daraja la pili. Nikafika hiyo mwaka 2003 nikasign 2003 2004 Mwenyezi Mungu akajalia tukatoka wa kwanza.
tukatoka champion. Ndio. Tulipotoka champion daraja la pili tukapanda daraja la kwanza. Nilipopanda daraja la kwanza ikabidi ni saini tena mkataba wa miaka mitatu kwenye ile ligi ya timu ya FC Brussels. Nikacheza kama professional zaidi ya miaka 4 kwenye FC Brussels. Na niko na zaidi ya match kama sikusahau zaidi ya match 70 daraja la kwanza Brussels. Nikatoka pale nikaelekea Shini. China. Fazi panaitwa Lifan. Lifan ni timu ambayo ni ya daraja la pili ya Shini. Nilicheza kwa mwaka mmoja. Ndio. Cheza mwaka mmoja ilikuwa 2008. Nilipocheza pale lakini sasa nilikuwa nikaliki mdogo kuishi maisha ya Shini, nikashindwa. Nikasema afadhali nirudi Europe. Ndio nikarudi Europe, niliporudi Europe nikasaini kwenye timu ya hiyo timu inaitwa Union Saint-Gilloise. Ni timu ambayo mchezaji mkubwa sana hapa Burundi alicheza yemo Miko Michel. Yupo Belgiji au Belgiji na hivi. Nikacheza nikasaini mkataba wa mwaka mmoja. 2008. 2008 2009 nikacheza Union Saint-Gilloise. 2009 2010 wakanisajili kwenda kucheza Holland. Holland. Ya timu ya daraja la tatu. Ndio. Ilikuwa inaitwa Hoek van Holland. Nimecheza pale mwaka mmoja. Cheza mwaka mmoja ikabidi nikarudi tena Belgiki. Ndio. Nikacheza kwenye timu inaitwa Londerzen, ni timu ya daraja la tatu. Nilipocheza timu ya daraja la tatu. Ikaendelea tena 2010 nikatoka kwenye daraja la tatu. Nikajielekeza kwenye timu inaitwa FC Liège. Ni timu ambayo ndio timu ya pili au ya tatu Belgique nzima walianza kuiforme. Yaani matrikile kuna yenyewe ni matrikile 4. Kuna hiyo timu inaitwa Antwerpen. Ndiyo. Ni matrikile . Sababu zile timu zote pale zina matrikile zao. Kila moja na hiyo timu FC Liège ni timu ambayo ina history kubwa sana pale Belgique. 2012 nikaona na miaka inaanza kusogeza sogea mbele. Ikanibidi nikatafakari nikasema je, kesho nitakuwa vipi? Ndio. Ikabidi nirudi kwa masomo kwanza. Niliporudi kusoma nikasoma masomo kule Europe. Kule Europe. Hapa ulikuwa kuna cheti gani cha? Hapa nilisoma kujabe 1. Jabe 1 nilisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita. Nilipomaliza nikaenda sekondari kwenye masomo yanaitwa Saint-Luc. Ilikuwa ni college Saint-Luc. Ilikuwa ni hapa Mroero, lakini sisi tulianza kuita major. Pembeni na état major ndio tulikuwa, tukatoka pale tukaja hapa masao barabara ile ukitoka Buiza unaingia Mroero. Ukitoka Buiza kunefu unaingia Mroero ile barabara sita. Haya kuja kustadi Avenue Muinga. Ile Avenue Muinga ndio penye tulikuwa tunasomea Saint-Luc. Nikasoma mpaka darasa la kumi. Niliposoma darasa la kumi ikanibidi ndio nikaanza masuala ya kucheza kwenye timu ya taifa, nikawa muda ukawa mdogo au kuendeleza masomo ikabidi niache. Sasa nilienda tuendelee sasa hapo Ubelgiji sasa. Ukarejea kwenda kusoma Ubelgiji, ukarudia shule 2013 nikajiuliza swali limoja. Je, sitaki kuwa kama wazee wangu walikucheza mpira zamani? Kwa sababu huwa inakuwa inauma sana ukiteremka hapa Burundi. Ikija kwa federasio unamwona kama mtu, kuna mchezaji kama Lobilo alifia hapa kwa federasio anachunga magari. Ni mtu ambaye alikuwa na levu kubwa sana. Nikitizama generasio yangu ambayo nilicheza nao nikasema sipendi kumaliza kama wenyewe. Inabidi nirudi kwa masomo. Fikra nzuri sana. Na ndio maana naweza nikazungumzia bila ukata kidogo. Wachezaji ambao wanacheza leo huwa jiweke kwenye akili. Ukieneza miaka 33 maisha ya kule ni marefu sana kuliko ni maisha ambayo yako huko nyuma. Sasa nilipofika 2003 ikabidi nikasema nasimamisha mpira. Nikarudi kwa masomo. Nikasoma vitu vya pharmacy, masuala ya kuuza madawa nini. Alhamdulillah nikapata cheti. Na hivi mpaka leo natumika kwenye society inaitwa Promomed. Pale Ubelgiji. Kwenye province inaitwa Liège. Ndio penye naishi. Ndio. Hivi nakuwa zaidi nimeanza kutumika pale tangu 2014 mpaka leo ndipo ambapo natumika, nafanya kazi na zaidi ya miaka 10. Na experience nimeshakuwa nayo. Alhamdulillah nimejaliwa. 2011 nilioa.
hivi na watoto watatu. Ndio. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Naila, ana miaka 21. Mtoto wangu wa pili ana miaka 4 na nusu. Na mtoto wangu wa mwisho ana miaka 3 na nusu. Ya mwanaume anaitwa Bilali. Mwisho anaitwa Binusra. Binusra alichukua jina la mama. Naam, tukirejea nyuma kidogo, ela yako ya kwanza, pesa yako ya kwanza ambayo wewe ulifurahia ya thamani, ambayo ulifurahia wewe ya recruitment, iko ni pesa kiasi gani, kiwango gani? Pesa yangu ya kwanza ambayo niliyofurahia ni mwaka 2001 ambapo kocha Yaounde alikuja kuturecruitie kututoa hapa kutupeleka Rwanda. Ni pesa ambayo nilipata 800,000 za Manyarwanda. Nafikiri ilikuwa kwenye 1,000,000 na 600,000 au 800,000 za marundi, kama zingine zilikuwa nyingi sana. Zilikuwa nyingi. Na ndio franga ambayo nilipoipata ile pesa. Mara ya kwanza nikanunua gari Burundi. Ulinunua gari? Kanunua gari. Gari aina gani kipindi hicho? Nilinunua gari, ilikuwa ni hizo gari, ilikuwa ni Corolla, lakini hiyo muda walikuwa naziita imbwa zosi. Imbwa zosi. Anaziona zile. Hiyo gari ambayo nilinunua, nikawa na nikaifanya taxi. Alhamdulillah. Na nilipokwenda Ulaya, ile gari ilibaki namsaidiza mtoto wangu, sababu mtoto wangu mwanamke. Huyo mwaka 21. Yeah. Alizaliwa hapa. Alizaliwa hapa, yeah. Bas ndio ikawa inamsomesha. Kiwango mimi niko natafuta maisha. Na baada sasa ya hapo tunaona kariera yako ya mpira ilikuwa ndefu sana barani Ulaya. Tukirejea hapa kwenye timu ya taifa, ulichezea timu ya taifa miaka mingapi? Timu ya taifa nilichezea kuanzia 1999 na 9 ndio nilianza kucheza kwenye timu ya taifa. 1999 ya mpaka 2008 kama sikusahau, ndio nilichezea timu ya taifa. Na nilicheza match nyingi, lakini nikaona kwa sababu mawasiliano yalikuwa sio mazuri mimi na kiongozi wa Shirikisho la soka. Ilikuwa nani kipindi hicho? Shirikisho la soka ilikuwa ni palikuwa kwanza mimi nilimwacha Madam Lydia. Nafikiri nilipocheza match ya Botswana, palitokea ugomvi kidogo na kocha Amarse. Ugomvi ambao uliotokea, tulikuwa kwenye mazoezi, nikasema tu na kocha, kwa nini hatuwezi tukafanya mazoezi na mpira utacheza mechi kesho? Niliposema hilo neno, ikawa kwa mimi nimeingia kwenye kazi ya adabu, labda heshima, nini nimvulia adabu. Ndio pakawa kama vile mzozo fulani, mzozo kidogo kidogo. Nikaona unajua katika maisha unapokuwa ukikutana na mtu aliyokushinda, usinganganie. Ndio. Ni vizuri urudi nyuma, muache yaendelee, ili wengine sije kuonekana wewe ndio una doa mbaya. Ndio. Kwa sababu hatujui kesho itakuwa vipi. Milima ikutani, lakini wanadamu wanakutana. Mimi kwa mtu katika maisha sipendi lawama na watu. Na kuna mwanadamu aliyekamilika, sisi tuna makosa yetu, tuna mazuri yetu. Lakini sipendi matatizo na watu. Ndio. Huwa katika maisha napenda cha muhimu. Sina shida wewe unipende. Lakini nataka tuishi kwa amani. Ndio. Uniheshimu nikuheshimu. Wewe una kazi yako na mimi na kazi yangu. Ndogi sini. Na baada ya hapo huyo mzozo sasa, ulitolewa kwenye kikosi au ulibaki kwenye kikosi lakini haukuweza kuchezeshwa kwenye mechi ya Botswana? Hawakurudi tena kuniita kuja kuchezea timu ya taifa. Nikaona tu ni vizuri zaidi katika maisha kuepusha. Ndio. Nisilete mizozo wala nisipigi masimu. Nikasema tuambie mbona mniiti nini? Acha tu niachie tu hapo. Ndio. Maisha yaendelee. Tuwape chance wa vijana wengine kwa sababu mpira ni kupishana. Ndio. Na katika timu ya taifa ya ulichezea, tunaona kwamba umechezea timu ya taifa muda usiokuwa mdogo. Ulicheza na wachezaji gani? Timu ya taifa, nakumbuka mechi yangu ya kwanza kwenye timu ya kwanza nilicheza match ya Djibouti. Ya Djibouti ilikuwa ni Premier Division, match ya leo walicheza walifunga 1-0. Match ya pili walikuja kucheza hapa Burundi ikafunga 1-0. Ndio. Wachezaji ambao nilicheza, nilibatikiwa kwa sababu nilicheza niko mdogo. Ndio. Nilibatikiwa kucheza na Mbui Jamari. Legend Mbui Jamari. Legend. Nilicheza na Juma Mosi, match ya Algeria na Burundi. Juma Mosi Rodiabi. Naam. Cheza na Upango Ramazani. Yupo wapi Upango? Upango yuko Swiss, anaishi Swiss. Nilicheza na wakina Magnifique. Chicken Banza. Banza nilicheza naye katika timu. Ule ni generation yangu. Mtu wangu sana wa karibu sana. Chicken Banza. Hao ndio wachezaji ambao nilicheza. Miko Michel.
Miko Michel ndio alikuwa mkubwa lakini nilicheza naye mdogo. Nilicheza naye Sekafa. Mm. Sekafa ndio nilicheza naye. Mm. Lakini sikucheza naye kwenye mechi hizi za mashindano ila Sekafa ndio nilicheza naye ndio alikuwa anaacha sasa. Mm. Kama wakina Juma. Ndio. Tukichukua kina Juma, kina Mbuisha Marie, wakina Katera Alfonsi. Mm. Wakina marehemu Mukisa Zigabe, wakina Debo, ni wachezaji ambao nilicheza nao lakini walikuwa wanamaliza. Si kwamba eti nilikuwa nili. Yaani wewe ulifika miaka yao imerepa kidogo, wakakuacha wenyewe wakatoka, miaka ikawa imerepa. Nilicheza nao machi moja tu basi wakafika wanaacha kwenye timu. Na kipindi ambacho ulikuwa unacheza nao katika timu ya taifa, kocha alikuwa nani? Kocha alikuwa ni Ndindi. Mm. Kwa jina maarufu alikuwa anaitwa, kwa jina lake ni jina maarufu ni Ndindi lakini anaitwa Ribakari Bodoni. Ndio. Alikuwa kocha wangu kwenye timu ya taifa na Prince Louis. Ndio. Yeah. Tunaona ulichukua mataji ukiwa katika timu ya Prince Louis. Je, katika timu ya taifa hakuna taji ya vikombe vyovyote ambavyo umewahi kuchukua kipindi chako? Ah, kwenye timu ya taifa sikuwahi kuchukua kikombe. Mm. Sikuwahi kuchukua kikombe kwa sababu tulicheza, tulikuwa wanatutoa kwenye eliminatoire, nakutana tumecheza machi moja au mbili, tunatoka, sikubahatikiwa kufika kwenye finali na timu ya taifa. Kariere yako tuliona ilikuwa ndefu sana ya kucheza Ulaya. Je, hivi Msaba Suleiman anaweza kusema ni kitu gani ambacho anajivunia aliweza kutoka katika mpira? Unajua asili yangu siko mtu wa kusema maisha yangu. Kwa kweli hiyo inaweza kuwa ngumu kwa sababu unajua katika hapa dunia tunapoishi huwa fitness zinakuwa nyingi. Ni vizuri zaidi mtu anajifanya kama vile huna, japokuwa Mungu anajua yenye yako. Ni vizuri zaidi. Naam, tukirejea katika timu ya Prince Louis, unaweza kunitajia kikosi cha wachezaji 11 ambacho wewe ulikuwa unakubali kipindi hicho? Kipindi hicho kwa kweli ilikuwa ni timu kubwa. Kwa sababu goalkeeper tulikuwa tuko na Kabea Kalala. Kwa jina la Kirundi alikuwa anaitwa Bishariza Kalala. Namba 2 tulikuwa tuko naye Masudi Juma. Komanda. Namba 3 palikuwa Majidi. Misisi. Namba 4 palikuwa panacheza wachezaji watatu. Palikuwa Janvier. Palikuwa marehemu Janvier Boneko Janvier. Na marehemu ya Jean alifariki uwanjani, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Palikuwa mwingine mchezaji anaitwa Jimmy wa kocha timu ya taifa. Kocha Jimmy Ndaize. Kocha ndio alikuwa namba 5 wetu. Namba 6 tulikuwa na mchezaji anaitwa Pablo Aile. Ndugu yake na mimi Chite. Ndio. Mkaidi sana yule. Na namba 7 tulikuwa na miaka mingi kitambo lakini namba 7 tulikuwa tuko na Pablo Mulenda. Mimi nilikuwa nacheza namba 10. 11 palikuwa panacheza Maradona. Kwa jina Maradona. Maradona sio Stanley Maradona, Maradona mwingine. Kwa jina anaitwa Eric. Alikuwa anacheza mguu wa kushoto na hivi pia. Ya, afu namba 9 palikuwa Femba Ronger, lakini jina lake Masumbuko Ilonja. Namba 8. Namba 8 kwa sababu tulikuwa tunacheza system ya 5-3-3 je pense vitu hivyo lakini sikumbuki tena miaka mingi unaona sasa. Namba mimi nilikuwa sasa namba 10 yani ile namba 10 ndio ilikuwa kama vile nakuwa 8 au 10 yani nazunguruka pale katikati. Kikosi cha wachezaji 11 unaweza kuniambia kikosi cha wachezaji 11 ambao ulikuwa unacheza nao katika timu ya taifa ambao wewe ulikuwa ukicheza nao unafurahi, ni wachezaji gani? Kikosi ambacho nimecheza nacho kwenye timu ya taifa, goalkeeper ilikuwa ni Kingi Barezi. Namba 2 palikuwa Maulidi Jumapili. Namba 4 palikuwa kijana alikuwa na akili nyingi sana anaitwa Magnifique. Ndiko maana Magnifique tulikuwa tunamuita Tamak. Namba 4 palikuwa kijana mmoja mpole sana, Saleh Omar. Namba 3 palikuwa Feruzi Aruna. Feruzi Aruna au Feruzi Aruna mbona alikuwa na fellow kucha fellow kwa chakula kuna namba 2 au alikuwa na Maulidi Jumapili? Wakati Maulidi alikuwa, Feruzi walikuwa wanamtia kwa namba 2 au namba 3 walikuwa wanabadilisha inatokea gisi na kocha gisi atamua. Ndio. Yeah. Alafu namba 6 palikuwa Thierry Carolero. Namba 10 palikuwa Blaise Carolero.
pembeni ya Blaise ya Thierry Karuro palikuwa anacheza KBC. Mimi nilikuwa nacheza namba 11. Ndio. Alafu namba 9 walikuwa wanamchezesha inaweza kuwa Juma au Femba. Femba Roger Masumbuko Milonja. Sambia kuwahi kucheza? Sambia sikucheza naye kwenye timu ya taifa. Sambia sifikiria kucheza kwenye timu ya taifa. Alicheza kwenye timu ya junior tukade na junior ndo tulicheza naye. Lakini timu ya taifa sifikiri kama alicheza. Nambari 7 kule. Nambari 7 hapo alikuwa anacheza nani huyu? Omari kocha. Omar Nakagero. Nakagero. Kocha wa timu ya Flambeau du Sang. Ya ndo alikuwa anacheza pale. Ndio wacheza jambao kwa kweli walikuwa na kiwango ambao kiwango ambacho kilikuwa juu sana zaidi kabisa. Na Msaba Suleimani, kuna unaweza kaniambia utofauti wa kipindi chenu na wachezaji wa kipindi chenu na utofauti wa wachezaji wa kipindi cha sasa? Kuna utofauti uliopo? Utofauti uliopo mkubwa kwa sababu kipindi cha sasa kivyangu mimi kimtazamo wangu naona kwamba wachezaji wanazungumza sana kuliko ni kucheza. Sawa, ndo gisi mimi naona. Ndiyo. Sababu ukienda tampirani leo huwezi ukaona watu wanafanya pasi moja, mbili, tatu, nne. Lakini ni vizuri zaidi kama wa mwalimu zetu ambao ni makocha wanaweza kuwafunza, na wakiwafunza wale wa vijana wataelewa. Na mpira nafikiri kivyangu mimi mpira sio mdomo. Acha miguu iseme. Miguu inaposema hata presidenti anapoheshimu. Na katika timu ya taifa nafikiri kwamba uliweza kuiona, umeshaitizama mechi nyingi sana za timu ya taifa. Timu ya taifa ya sasa na timu ya taifa ya kipindi chenu, kuna utofauti? Na kama upo, ni utofauti upi? Unajua kwenye timu ya taifa ni mlango wenye uko wazi. Unajua kila mtu, kila mwalimu anayekuja huwa anakuwa na filosofia yake. Anajua gisi tampanga huyu, tampanga huyu, tampanga huyu. Ndiyo. Kwa kweli kwenye hilo jambo la timu ya taifa siwezi nikalisemea sana kwa sababu unajua leo pakiwa Olivier akiwa hapa ana mfumo wake. Ndio. Jimmy akija hapa ana mfumo wake. Ndio. Sasa ni uonyewe kutizama sasa wale wachezaji ili kuwaweka fasi moja. Na tofauti ya wachezaji wa zamani. Zamani mpira wa zamani wa Burundi kiwango kilikuwa kiko juu sana. Sio kama kiwango cha leo. Kiwango cha leo inakuwa ni kama vile sasa kutafutisha ili kutengeneza kwanza ule umoja. Ndio. Lakini kiwango cha zamani mfano unacheza na mtu kama Albert Majenga, Miko Michel, ni watu ambao wameshakuwa na uzoefu sana, experience kubwa sana. Yaani nakuwa kama sisi sasa tunaigia kupitia wale. Ndiyo. Sio tena eti mwalimu, tunaigia kupitia wale wachezaji wa legend ambao walikuwa wanajua mpira sana. Yeah. Nafikiri mechi ya Tanzania na Burundi ambayo ilikuwa ikichezwa Jumapili inayokwisha, uliweza kuiona nafikiri? Naam, ndiyo. Na timu ya taifa inamba Burugamba kipindi cha kwanza haikuweza kuonekana kwenye mchezo. Lakini kipindi cha pili iliweza kuonekana kabisa na ikafanya vizuri na ikaweza kupata bao kupitia nambari 10 ambaye aliyokuwa nahodha wa zamani wa timu ya taifa Saidoni Bazongizi. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kiliweza kusababishia timu ya Inamba kuto kufanya vizuri katika kipindi cha kwanza? Unajua mpira unachezwa na wachezaji 11. Ndio. Sawa. Nafikiri sawa, walianza machi ya kwanza 45 minutes za mwanzo. Walikuwa wanataka kucheza kila mtu acheze individual. Ndiyo. Kila mtu acheze vyake. Lakini baada deuxième mi-temps sawa, wacheza deuxième mi-temps ikabidi wacheze sasa kama group. Collective. Walipofanya collective na ndio maana mpira ulifika na kuwa mwepesi. Ndiyo, ndiyo. Na wakajaribu kupata bao. Na katika timu ya taifa ni mchezaji gani ambao unapenda kuliko wengine? Au unamkubali unasema huyu kwangu mimi namkubali kuliko wengine? Au unajua kwanza mimi hao wachezaji ambao nawaona tu kwenye TV wote wanacheza hivi, sijawahi kucheza nao wala Saido sijawahi kucheza nao. Lakini Saido ni mtu wa karibu, tunazungumza sana. Saido wa Saidi ni wawili, ni Saido yule. Saido ni Bazongizi. Saidi ni Bazongizi. Yeah. Ni mchezaji ambaye sijawahi kucheza naye. Lakini ni mchezaji ambaye namfuatilia kwa sababu tulikuwa hata marafiki ya Ulaya, mcheza Holandi, niko Brussels tunacheza na yeye anacheza Holandi, tulikuwa tunazungumza sana. Ndio. Kwa kweli mimi ni mchezaji ambaye namkubali, namwamini. Na kuna mchezaji mwingine ambao namuombea Mungu kama itawezekana asonge mbele aje hata Ulaya. Ndio. Ni Fer. Frederic Savio, beki wa timu ya taifa, kati ya timu. Mchezaji mzuri sana kwa sababu
nikimuona pale nyuma roho yangu imetulia kabisa. Na hakuna contact unazo kumpa au agent au maana scout unazo kumconnect naye ili aweze kwenda na barani Ulaya. Kwa maana wewe umecheza muda mrefu Ulaya. Naam. Hakuna connection. Yeah. Unajua mpira wa Ulaya kwa hii miaka ya leo connection zipo. Lakini vizuri YouTube ni kitu muhimu sana kwa wachezaji. Kwa sababu mimi hivi nilipoacha mpira sikujishughulisha sana na mambo ya mpira kwa sababu nilitafakari nikasema sitaki kuwa kama Ojero wa zamani. Ndio. Sipendi kurudi tena kwenye mpira. Ndio niliamua nikasema naweka mpira pembeni, acha nifuatilie masomo ili kesho yake watoto wangu wasije kuishi maisha ambayo mimi niliishi. Huwa sipendi watoto wangu waishi maisha niliishi. Napenda watoto wangu wao na future nyingine. Maisha mazuri. Maisha mazuri ya. Na katika nani katika watoto wako hakuna yule ambaye unatarajia awe mchezaji wa mpira au wote ulizani wanawake tu? Nimezaa wanawake wawili na mwanaume mmoja. Huyo mwanaume anaitwa Bilali. Ndio nategemea kwamba anaweza kuwa mchezaji. Yupo nchini au yupo Beijing? Atuko naye kule. Watoto wangu wote niko nao kule. Wote naye yule ambaye ulizaa nje. Wote ni na yeye iko kule. Hivi yuko university, anasomea masuala ya uganga. Ndio. Hivi yuko DGM. Kweli mambo ni mazuri lakini nategemea ukijana utafanya gizi iwezekanavyo. Nione kama atapenda mpira kwa sababu sitamchagulia atachagua mwenyewe. Msaba huyu ni wa leo sasa ni wakati wetu wa kuweza kuwafafanulia watu. Kuna habari zilikuwa zinatambaa zikatambaa Burundi kwamba sijui sasa Msaba amefungwa anaenda kufungwa sijui atafungwa miaka kadhaa alikuwa anauza madawa ya sijui ya kulevya wapi sasa mwanga bi maana ulifungwa walisema kwamba atafungwa miaka kadhaa lakini tunakuona. Je, hii habari ilikuwa ya ukweli au ni ya uongo? Hii habari ni kweli. Ni kweli nilifungwa. Na nilifungwa kivipi? Unajua mimi niko mtu ambaye nilikuwa napenda kuja Burundi sana. Ndio. Nilipofika airport siku ya kusafiri, nikawa na mtu ambaye ni rafiki yangu wa karibu. Kipenzi chako yani rafiki yangu ya. Akanifuata akanambia wana Msaba na begi. Nataka nipelekee hope. Akanambia kuna nini? Akanambia na humu ndani kuna majegere. Nikamwambia kuna majegera. Poa. Hapa ilitokea hapa Burundi anakupa mzigo hapa ubebe Europe. Ya, hapa Burundi. Ndio. Alinipa lile begi, mimi sikuwa najua kitu kimoja. Nilitizama tu nyuma, mle ndani nikaona ni njegeri. Nikachukua begi, nikachukua nikasafiri. Nilipofika Belgique, wa polisi wakanisimamisha wanafanya control duani. Walipotizama wakapitisha ile valize yangu wakaipitisha, wakaona vitu. Wakaona kuna hiyo palikuwa madawa ya kulevya. Hayo madawa yalikuwa ni zaidi ya kilo 3. Lakini unajua kitu ambacho kama mtu hufanyi. Nilikuwa sina mashaka kwa sababu nilikuwa najua sifanyi hii kazi. Ilibidi wa polisi waliponikamata wakanipeleka kunifunga wakasema watafanya anketi. Walipofanya anketi ndio ikabidi wakachukua namba yangu ya simu, namba ya mke wangu. Ndio. Wakaenda nyumbani wakasopa kila kitu. Lakini wakajiuliza swali, aje huyu mtu tangu 2003 alifika Europe mpaka leo tukitizama akaunti yake ya benki tunaona pesa zote ambazo ziko ni za kawaida. Za kawaida. Hakuna pesa ambayo ana pesa nyingi sana zile mtajirisha kutoka kwa ajili ya madawa ya kulevya. Wakachukua simu yangu wakasema haiwezekani huyu mtu auze madawa asiwe na contact na watu wengine wenye wao wanampa. Ikabidi Jija akasema huyu kijana walimuonea alikuwa hajui kitu. Na ndipo ambapo wakanifunga miezi 3. Baadaye alhamdulillah wakaniachia kwa sababu walifanya ankete wakaona haya maswala. Mimi sishirikiani nayo kwa sababu mimi tangu nilicheza mpira tangu kuzaliwa sijawahi kunywa pombe. Sijawahi kuvuta sigara. Ndio. Yaani kilevi chochote. Hautumii. Mimi ni Muislamu haramu. Kwangu mimi ni haramu. Siwezi kutumia. Na mpaka leo sijawahi kutumia na sifikiri kama nitaweza kutumia. Na haitowezekana. Na ndipo ambapo wakanifunga, waliponifunga miezi 3 wakanifungua wakaona kama sina hatia yoyote. Nafikiri hata ukipiga kwenye Google utaona wanakuonesha kwamba walinikamata. Niona lakini jijima ilitoka wanajije kama niko naif. Manake naif kwa nini siku kontrole ile begi kabla kulichukua. Ila mimi
namshukuru Mungu. Unajua kila kitu kimsabih Mwenyezi Mungu na muomba Mungu. Huwa Mungu anajalia. Mtihani huwa na yeye. Na ndio maana walinifunga miezi mitatu wakakutana sina hatia yote, wakaniachia huru. Lakini yule ambaye aliyofanya hilo kosa na ni kijana ambaye mimi ndo nilimsaidiza. Nilimtoa hapa Burundi nikampeleka Ulaya. Nikamtafutia timu. Akacheza. Alikula kwangu. Alilala kwangu, ndio kila kitu bure. Lakini unajua sasa wewe kivyako unahisi kwamba alifanya kwa makusudi, alifanya alikuwa anataka wewe ukamatwe au ilikuwa vipi? Wewe kivyako kimawazo? Kivyangu mimi nafikiri alifanya kusudi tu. Lakini wallahi mpaka kiamu. Msamehe. Sina bifu. Na yupo hapa nchini au yuko Europe? Europe. Na Msaba Suleiman, acha ni neno gani la mwisho unaweza kuambia mashabiki ambao wa Indundi TV, sana sana mashabiki wako kipindi ulipokuwa mchezaji, unaweza kuambia neno gani? Neno ambalo naweza nikamwambia mashabiki, tuzidi kusapoti mpira wa Burundi. Ndiyo. Kwa sababu mpira wetu penye tulikuwa zamani na penye tuko leo kuna utofauti mkubwa sana. Ndiyo. Ila cha muhimu nilikuwa naomba wa president wa matimu, viongozi wa timu wasaidie sana wa vijana, kwa sababu haujui ya kesho. Ndiyo. Sawa. Na ndio maana naomba wafana tupende mpira, tuje kuona mechi. Si kwa sababu leo kuna kiongozi fulani mimi sendi mpirani. Tuachane nayo. Sisi wote ni Warundi. Ndiyo. Na kama tuko Warundi, tuchangie kitu kimoja. Tukasaidize, tukapigie makofi wale ambao na wenyewe wako wanakuja. Hatujui kesho, kwa sababu wale kwenye miaka miwili mitatu ya mbele watakuja kusaidiza timu ya taifa. Tuna hamu timu yetu ya taifa isonge mbele, iwe juu zaidi. Naam. Uyo Groove rero yakabari Msaba Suleiman mwumvise byinshi mubyerekeye carrière yiwe y'umupira w'amaguru, mwumvise ingene yafunzwe kubera umugenzi wiwe kumukorera nabi bigatuma afungwa. Musaba nakushukuru sana. Bila shukrani mzuri. Na nafikiri kwamba siku yoyote ambayo utakapokuwa nchini hapa tukikuhitaji, utakuwa mwepesi ili tuweze kupeana hata mawazo mawili matatu. Hamna matatizo kabisa, mimi ni tayari. Ego reka ndabashimire rero mwese mwashoboye kudukurikirira muri benshi, ndese nkamoneraho no kubifuriza umunsi mwiza. Bye bye.